Na tangu nimekuwa death row, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, napumzika Jumamosi na Jumapili kwa sababu Mungu naye alipumzika siku ya saba. Kwa hiyo napumzika mazoezi. Lakini from Monday to Friday natembea around hizo block 4 za death row. Ziko 4. Sasa hilo eneo nalotembelea mheshimiwa, ni mifereji ya maji machafu. Ni mifereji ya kupitisha maji machafu. Na ni maeneo ambayo wafungwa wa death row wanafua nguo. Na wanapata wakitolewa asubuhi ndiko wanakopumzikia. Mimi inabidi ni negotiate kwenye mifereji hiyo. Huu mguu mmoja haufanyi kazi mheshimiwa. Asante watu wasiojulikana. Nafanya mazoezi, natembea kila siku. Na siku zote nina hii fia kwamba hivi nikiteleza hapa itakuwaje? Kwa sababu mifereji ya maji machafu ni kwa ajili ya kupitishia maji machafu, sio kwa ajili ya mazoezi ya wafungwa. Maeneo ya mazoezi ni uwanja mkubwa ulioko nyuma ya death row. Lakini tangu nimeingia Ukonga siku ya Ijumaa Kuu mpaka hapa nilipo, sijaruhusiwa mimi na hajaruhusiwa mwingine yeyote aliyeko death row kwenda kufanya mazoezi. Na sheria inasema waruhusiwe. Sasa mheshimiwa, nimesema kwamba kanuni zinasema wafungwa walioko kwenye death row wasichanganywe na wafungwa wengine. Sheria ya magereza inasemaje? Prisons Act sura ya 58. Naomba uangalie kifungu cha 72 cha sheria hiyo mheshimiwa. Section 72 of the Prisons Act. A prisoner under the sentence of death shall be confined apart from other prisoners in a special cell or ward, and the treatment of the death penalty prisoner the treatment of a prisoner under sentence of death shall be as may be prescribed. Na sheria inasema, sheria kuu ya magereza inasema sisi ambao sio death row inmates tusikae na watu wa death row. So it is in the act, it is in the regulations. Nimewaambia mawakili wangu for the past 68 days. They have tried. They have tried valiantly. They have failed. They have failed. Sasa mheshimiwa, mawakili wangu wameniambia, na kuja sasa kwenye mahakama. Mawakili wangu wameniambia kwamba wameraise maswala haya mbele yako. Wameraise huu ukiukaji wa haki za mfungwa aliyeko mahabusu. They have drawn your attention to this unlawful treatment of a remand prisoner. Na wamenieleza jibu walilopewa ni kwamba mahakama haiingilii mambo ya magereza. Sasa mheshimiwa, huo msimamo kama ni wa kweli, kama ni kweli umesema hivyo mheshimiwa, huo msimamo uko nje ya misingi ya sheria ya nchi hii. Uko completely out of step with the law. Mheshimiwa,
wewe ni justice, visiting justice. Wewe ni wale wanaotembelea magereza. Hii sheria inasema kifungu cha 48 tafuta mheshimiwa, usichoke. But the import of the provision ni kwamba a magistrate is a visiting justice for all prisons under his jurisdiction. You are a visiting justice wa magereza yote ya Dar es Salaam, including Ukonga Central Prison. Kwa nini you are a visiting justice? Kwa sababu wewe ni hakimu. You are a judicial officer. Kama judicial officer, wajibu wako hauishi unapohukumu mtu. Wajibu wako unaendelea kumsimamia huyo uliyemhukumu au wale ulioamuru waende magereza, waende mahabusu. You continue to supervise their treatment while in prison. Tuende kwenye, ngoja nikupeleke kwenye kanuni za Mandela. Principle 4 of the Mandela Principles. Inasema, any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Any form of, yes, principle 4. Nimesema zinaitwa Mandela Principles, but their name is the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Nimesema mheshimiwa hili neno other authority limetafsiriwa humu. Nitakupatia hiyo the proper provision iliyo tafsiri, lakini maana yake ni iwe na effective control over prisoners and detainees. Kwa wajibu wako hauishi unaposema mpeleke mahabusu. Wajibu wako unaendelea. Ndio maana huwa unatembelea magereza mheshimiwa. Na nimeambiwa siku za karibuni ulikuwa magereza as a visiting justice. Nimeambiwa, nafuatilia mambo haya. Kwa hiyo mheshimiwa, msimamo sahihi wa kisheria ni kwamba ni mahakama hii ndio inayopaswa isimamie utekelezaji wa haki za wafungwa wakiwa Ukonga Central Prison au wakiwa mahali pengine popote. Ni mahakama hii, sio bwana jela. Na nimewaambia mawakili wangu yote haya. They tried valiantly. They fought hard. They have failed. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nisikuchukulie, yako mengi.
mengine tutakutana nayo kama tutaenda High Court, tutakutana nayo. Lakini kwa haya ambayo nimeyasema, mawakili wangu na washukuru, you fought bravely, you fought professionally, you did your duty and you did it well. It is time to step aside and let me do what I must do. It is time to let me do what I must do. It is my case again. Kwa mheshimiwa, from now on, mimi ndio nitakayejibizana na hawa mawakili wa serikali. Nimemaliza mheshimiwa.